Ruto must go. 9/8 March, that counter suit will be your prison uniform. Ndo ujumbe wa mwisho kwa Rais William Samoei Ruto, wakitoa tahadhari na onyo kuhusiana na maandamano ya kesho. Hashtag ikiwa ni 8/8, they will not believe. Zamaji wangu, kizazi hicho cha Gen Z kimewarai wenzao kubeba maji, simu na flag kama ishara kuwa wao wapo peaceful kabisa. Lakini yeyote ama muhuni atakayejaribu kuleta tashwishwi na vurugu kwenye maandamano huenda akapiwa ama akachapwa kichapo cha umbwa meno juu. Maafisa wa polisi wameraiwa vile vile kuvalia uniform, kwani wale ambao watakuja kama wajavalia zile sare za maafisa wa polisi nao wataenda wakatwitiwa makuhudumiwa kama muhuni yeyote. Kwa hiyo lengo lao kuu ni kuoccupy state house, na wamemwomba Rais Ruto kujiuzuru kabla ya hapo kesho kutumia, kwani hawatasikiliza chochote kile kwa sababu wamechoka na ahadi zake za tutafanya, tumetenga, tutaamuru, tumeweka, tumepanga na vyovyote vile. Anisimizaki kinywa kile chake cha rais kimejaa uongo mtupu. Yeye amesema tomorrow is the day, the climax of 1.5 months of Kenyans demanding for accountability and for the governance by the rule of law, the third liberation of Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na jinsi maandalizi ya maandamano haya yamefanywa na kizazi hichi cha Gen Z kimekuwa kikusukuma serikali ya Rais William Samoei Ruto, wakitaka iwajibike katika utendakazi wake, lakini inaonekana kuwa msukumo wao haujazaa matunda yoyote, kwani rais amezidi kuteua, aliteua baraza lile la mawaziri, wale watu ambao wana kazi, na hakuteua vuguvugu ama kizazi chochote cha Gen Z.